Ploti hii imemilikishwa kwa prime cargo connection, kwa maana afanye shughuli mbili tu, aidha afanye makazi au biashara. Lakini tulikuwa tukipata changamoto kwa matumizi yanakinzana na hati yake. Alikuwa akifanya kazi ya ufugaji wa nguruwe. Nguruwe nafikiri kwamba ni ufugaji lakini sio biashara. Kwa sababu imekuwa changamoto kwa wakazi ambao wanaendeleza eneo hili. Lakini hata ambao tumechukua kwanza, tumempa notisi ya siku 30 aziondoe zile nguruwe, ahamishe ambako matumizi yanaendana na ufugaji wa nguruwe, ili kuondokana na hiyo kero kwa wananchi ambao wanazunguka eneo hili. Alafu notisi ya pili ambayo tumempa ni akiendelea kutotimiliza hayo mahitaji ambayo tumempa, tutabatilisha umiliki wake. Lakini vile tulikuwa tunaendelea kufanya kutembelea eneo hili mara kwa mara, alikuwa na nguruwe zaidi ya 2000. Elfu tano. Akawa ameahidi kwamba anahamisha nguruwe kule Simanjiro. Anafanya maandalizi. Lakini by the way, progress si ya kuridhisha sana kidogo, sababu wananchi hapo wamepata matatizo sana kwa harufu na nini, sio eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya makazi. Huko ndio watumbo tumefikia. Na kamishna mmoja naye ni tulikuwa tumekutana naye mara nyingi sana hapo eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile progress inafanyika ili basi ahamishe nguruwe yake. Ameshahamisha nguruwe amebakiza karibu nguruwe 1500. Amesha nguruwe 1500. Na hivi kama tusingekwama kwa ajili ya mafuriko, jitihada zinaenda kwa kasi. Watu wanafanya kazi mpaka usiku. Nimekuwa natuma hata picha, yani tunawasha magari ili watu waendelee kufanya kazi angalau niweze kukizi mahitaji yaliyotakikana. Na kweli hata sasa hivi naona tumeanza kuwezua na mabanda mengine, naona hata sasa hivi tunajaribu kuweka vifaa viweze kuona, kwa tunasubiri ukavu wa njia. Kimetukwaza kidogo kama miezi miwili. Lakini jitihada tunazifanya za dhati kabisa. Nisingependa kukukwaza wewe wala kumkwaza mtu yote katika serikali. Ninajitahidi kiasi ninachoweza. Tena hii habari ya kwamba niame nilipata mwezi wa 9. Lakini mimi niliandika barua kwa mkurugenzi wa jiji mwezi Januari kwamba mimi naomba na kuhama. Kwa sababu sitaki niwakwaze majirani na wao wanikwaze mimi, kwa sababu kukaa na pressure. Ninavyokuambia hivi, nimekaa kwenye kiti changu jana ofisini. Ndio nimetoka nikashuka hata kama saa moja. Sitaki nimkwaze mtu na mimi wanikwaze. Kwa hiyo ndio jitihada nilimuomba kwamba kama ndani ya miaka mitatu nitakuwa nimemaliza, lakini miaka mitatu haijafika. Ila nilifanya jitihada, nikapata poli, nikanunua eka 10, tukalifyeka, tumetengeneza kambi, tumetengeneza. Yaani sasa hivi ukienda watu wanalala hapa nje kwa sababu sina mahali pa kuweka. Lakini mafundi wako kule wanafanya kazi mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Labda mimi niseme tu kwamba ardhi ina sheria zake. Na ardhi mijini ina sheria zake. Ndio maana sasa umeenda Simanjiro. Simanjiro ni halmashauri ya wilaya ambayo itakuwa na hali ya vijiji. Kwa sheria namba 5 ya ardhi inatumika. Hapa mijini inatumika sheria namba 4 ya ardhi. Na sheria za ardhi ziko nyingi kama sheria ya mipango miji. Eneo hili la Njiro linao mchoro wake wa mipango miji ambao una maeneo ya makazi, maeneo ya makazi na biashara na huduma nyingine. Kuja mimi kwenye eneo la makazi kujenga baa kwa watu ambao walikuwa wamekaa kabisa, kwa sababu mimi nanua kiwanja kina namba 216, jirani yangu atakuwa na makazi, jirani yangu atakuwa na makazi, kesho atakuwa na baa, sio haki. Tunakuwa sisi kama taifa tunakaa kitako, watu wameenda shule ma town planner wanatudizainia mji, tunapima mji, tunamilikisha watu ardhi, hapo hatufuati yale masharti. Kwa hiyo sio uko peke yako, ni maagizo ya nchi nzima kwamba kila mtu atimize masharti ya umiliki wake. Mheshimiwa, nikukatize kitu. Mimi sina malalamiko. Nakuja huko. Kwa hiyo hata ile barua umeandikia jiji ya miaka mitatu sio sahihi. Yaani kweli siku ya kwanza unataka kufuga hapa haikuwa sahihi. Kila Mtanzania hivi ninavyozungumza achukue hati yake asome masharti. Pale kuna masharti ya matumizi ya hati. Na ndio maana nimefika kufanya kitendo ambacho kinaonekana kidogo ni kigumu, lakini tumepiga marufuku mabadiliko ya matumizi. Sasa mtu amekuja kununua kiwanja hapa cha makazi ama kuna kiwanja cha hospitali, akijua jirani kwake utakuwa na shule, kesho jirani kwake unakwenda kuwa na baa. Sio sahihi. Kwa ni kwa nchi nzima kwa wataalamu wa ardhi kuhakikisha wanasimamia matumizi ya ardhi kwa mujibu wa sheria ya mipango. Na kwa wananchi wenzangu, kila mtu ashike hati yake aisome
aone na matumizi ya. Na kwa bahati mbaya huko mbele ya safari mako na maagizo nimewapa wataalamu. Unaweza kutokea kwa victim of circumstances. Sababu eneo hili huko nyuma wakati njiro hii inachorwa, ilichorwa sababu ya matumizi ya elimu. Baadaye kilienda kwenye benki ya TIB, kilivyorejeshwa halmashauri ya jiji. Na ina unalisema kwa mamlaka zote za serikali za mitaa. Halmashauri ya jiji ambayo tunaitegemea ijenge masekondari na mashule ya msingi watoto wasome, yenyewe ikamilikisha vipande viwili. Kuna kipande katoka kwa mmiliki wa shule za St. Mary's na kuna kipande ukapata wewe. Yote vikiwa na matumizi ya education. Baadaye wewe ukaomba mabadiliko ya matumizi ambayo kwa sasa nimeyasimamisha kwa maeneo mengine. Ukabadilisha kutoka matumizi ya elimu kwenda kwenye matumizi ya biashara na makazi. Yule wa St. Mary's paka leo hajaendeleza. Leo ukija hapa Arusha utana mbunge na madiwani na wananchi watafuta elimu. Kwa hata mamlaka sikali za mitaa, na maelekezo yangu yale ya jumla yatakuja baadaye. Kwa sababu tunapopanga eneo, tuhakisha ile maeneo yote ya huduma kwenye maeneo ambayo wananchi watakuja kuishi yanapata umiliki wa serikali, ili kesho wananchi wakija kukaa hapa mtoto wake apate shule ya kusoma. Kesho kuja kukaa hapa tena tupate sehemu ya kujenga kituo cha afya. Leo Dr. Samia Suluhu Hassan analeta pesa nyingi sana za ujenzi wa shule, pesa nyingi sana za ujenzi wa vituo vya afya na hospitali. Unaseta halmashauri tafuta eneo la kulipa fidia. Wakati halmashauri hiyo ndio ilipanga huo mji ikateza maeneo. Kwa mimi nadhani wenzetu wa mamlaka za serikali za mtaa tusaidie. Yaani mjitendee haki wenyewe kwa sababu najua nikilisha faili hapa kile kiwanja kirudishwe na TIB, afu ninyi wenyewe tena mkawapa watu wengine. Yaani ninyi wenyewe ambao mnajenga mashule kila siku, mkawapa watu wengine wakajenge mashule. Hatuwatendei haki wananchi. Kwa mzee wangu anachofanya hapa ni sahihi na nakiri mvua zimekuwa nyingi. Hata sisi na majimbo ya uchaguzi mabarabara yameharibika, inawezekana nimepunguzia kasi yako. Kwa kuwa nimefika hapa na mimi ni binadamu, umalize kasi hii mvua zikamilike, amalize kuhama ili basi eneo lako hili kama tabaki na matumizi yake ya makazi na biashara utengeneze matumizi hayo ambapo naamini kama Mtanzania unaweza kuyafanyia kazi. Umiliki wako uendelee nao. Notice notice za kufuta umiliki sio nzuri sana sababu mwisho wa siku binadamu huyu naye anamiliki eneo, ana shughuli zake. Mimi shida yangu hapa utumie kwa makazi na biashara. Jirani yako naye ajue jirani yangu ana makazi ya biashara, hata makazi ya biashara ya qualify. Hata nyote wataalamu wa mpango miji na wataalamu wa ardhi mtusaidie, makazi ya biashara ni kitu gani? Ina wa majirani iwe basi ni biashara ambayo itawa complement wa majirani. Naonyesha sasa hivi jirani kwetu hapa kuna conference facility au kuna jambo fulani litatusaidia. Sasa makazi ya biashara, barabara zipitiki, magari yamejaa njia nzima. Mtu ameweka biashara ambayo ina kuna amini kusema kwa swala mvua linafanyika nchi nzima, hata si kama serikali miundombinu imeharibika, tunafahamu. Ongeza kasi, sasa nimefika hapa, umalizie hicho kilichobaki. Majirani zako wafurahi na kula kuanza kulima vizuri, tuendelee kuendeleza uchumi. Sekta ya mifugo na nyinyi sekta ambayo inasimamiwa na serikali, tuendelee kufanya kazi ya mifugo. Asante sana. Asante sana. Nani panapitika pale kwa? Wapi? Ah, ndo mimi. Hapana, mimi sio kama. Nataka kuangalia mambo yote. Nimwambia katibu msio za mifugo. Na kuongeza kwa ufugaji. Asante. Na kuongeza kwa ufugaji.